Listen, sikizeni watoto wangu, sikizeni bullshit, takataka, nonsense. We are not listening. We are not listening. And by the way, guys, in 2027, a day to election, hide IDs za wazazi wetu. If you have, mimi sina mzazi, so sina mtu wa kuficha ID. Kama mko na mzazi, or if you're living with someone who's above the age of 50, they have no business voting for this country. They're the biggest tribalists. I'm not lying. No, your parent is not a saint, so don't fucking attack me. Your parent is not a saint, juu ashaika kwambia Swahili hata mjaluo nyumbani. So that's a fucking tribalist. We can't fault them for being that. But we can learn from them. So no, they're not voting. The politicians know that they, when they mention church or when they mention God, they're going to appease our parents. We don't give a fuck. In my generation, God lives within us. So guys, mimi nimekasirika, ni vile siko kwa ground. My fellows in diaspora, please, mimi nawaomba, open your purses, open your wallets. Our brothers and sisters kule chini, let's buy them respirators, let's buy them water, let's buy them anything that they might need. Na tukirudi kule, let's join them. If we don't support them, we won't have a country to come back to. Ndugu zanguni, we won't have a country to come back to. These are people who are risking. Aki, mia cheni niwambia ini kitu na nikasirisha. Apa there are staff that are working. Ata sijui kansela wa huku ni nani. That motherfucking wavi nyandeti. Amejenga some substandard shit at ni shelter ya bus. Na meka picha yake surambaya hapo anakaa manki. Amejaza picha yake hapo. Ni kama amejenga kitu na pesa yake. Another thing that we are going to fight for is no posters with or pictures with names of politicians in public services. Ulifanya na pesa ya wananchi. Get your ugly face out of it. Hakuna sijui CDF by sijui honorable. What honorable mkundua tutaki. We don't have honorables. We are the honorables. We, the people, are the honorables. So tafadhali, mimi asira yangu wake hizi nifikishe JKA, but wallahi, wallahi, if you're going to JKA on Tuesday, beba hasira yako. In fact, kumbuka 2007 wakati Ruto alichoma watu kwa kanisa. Unachochaje wa mama na watoto ati waende wajifiche kwa church. Alafu unatuma guns wachome. Motherfucker, uko na roho gani? Guys, we are negotiating with a twat who rejected the 2010 constitution. Unajua this guy cannot protect our constitution. In my video, in fact, it's not even in my video, it's a Kenyan video kwa sababu I'm talking about the constitution. A president can be recalled if we doubt his sanity. Nyinyi mmekapa mnadhani Ruto akili yake ni mzuri? Ruto mnadhani akili yake ni mzuri? At this point in time, kama unadhani Ruto akili yake ni mzuri, wewe pia ni mwendawazimu kama yeye. In fact, hata sina kitu kingine ya kusema. Just remember who the fuck we are dealing with. Those thieves who are stealing our futures. If you are age 25 and above, you don't have a job, you can't drive yourself, you've not mortgaged a house. Yes, 25 and above, those are things that are attainable. Kama haujafanya hivyo, kasirika na mimi kabisa. Kasirika na mimi uende JKIA. Tafadhali. Mimi hakuna kitu nataka kusikia siji. Sio amejaribu siji akafanya nini. You cannot wear a dirty underwear. Hawezi toa panty alafu unakuja unavaa. That's exactly what is done with the cabinet. He's recycling. Panty ikiwa chafu unaosha ama unatupa. Hauivai tena. This guy is not just mad, he's wicked. If you can't tell your parents are superstitious. Mwambieni we are dealing with a devil worshipper. Anataka kukunywa damu zetu. Ndio sababu anatuua. He has to go. You cannot kill us and lead us and lie to us. You cannot. Kwani wewe ni nani? Imagine Ruto atasi binadamu. Ruto ni shetani. He, you know, in the Bible, I'm not a Christian, but in the Bible, they say the devil comes to steal, lie and kill. Ruto is doing all that. He's stealing, he's lying, he's killing. Na bado tuna negotiate na yeye nini? Tuesday asubuhi na mapema. Watu wa diaspora, mmeshanunulia warembo respirators. Mmetumia mandugu zetu fair. Mnangoja nini filimbi? Ndio hiyo kama hiyo ndio mnangoja sawa. Open your passes. Guys, we are dealing, this is a spiritual open. Okay, mimi sijui spiritual aje, lakini mimi kile najua ni this guy has to go. Na mnisaidie tafadhali. Host na co-host, asanteni sana, muda wangu umeisha, lakini tafadhali nawaombeeni hasira, jamani hasira. Mbona mjakasirika wewe? Amjakasirika kwa nini? This guy is stealing your future. Why are you broke? Refuse, we are rejecting. And ukikataa aibe fiu.
comprehend. Naombeni Tuesday mpango ni ule.